tuwe nayo. Najua tumekaa sana na vile vile tuko na njaa kabisa, ama namna gani? Poleni sana, mimi nataka kuwa mwepesi nimalizie na la mwisho. Najua kusema kweli, hakuna mwenye aelewi gharama ya maisha iko juu, hata rais anaelewa. Hiyo si jambo la kutumwa, anaelewa kabisa. Na ndipo maana unaona rais kila wakati anang'ang'ana, ameenda Ulaya, ameomba pesa, tumeweza kupewa. Manake alipata pale mfuko haina kitu. Lakini anaangalia gharama. Ngojea ama siwache niongee. Tumesema subra na heshima, ama namna gani? Anang'ang'ana hakikishe gharama ya maisha imeenda chini. Na ndipo unasikia anatoka na kuomba pesa na kuangalia namna gani. Vile vile upande wa taxes amejitoa ili hakikishe, na muliona vizuri sana wakati tax ilitolewa ya mambo ya ID, tuliweza kusema, aliweza kusema hapana na ikakanzuliwa. Kwa hivyo ako akifanya bidii na tunajua ataweza kumaliza. Ndugu zangu, ni simngoje nimalize ama namna gani? Mimi naongea mambo matano peke yake ama vipi? Na nimemaliza jambo la tano. Hii serikali na kuambia rais ni yule yule, lazima tusikizane tuone atatusaidia namna gani ama namna gani. Na mimi nimetumwa na nataka nipeleke huo ujumbe wa mheshimiwa Makali ama namna gani. Lakini kidogo kidogo namueleza. La mwisho. Laiti msini pokonya hii mike, naona huku mkoyo serious. Ama namna gani? Lakini lisiai tendeke kwa mama. Litendeke kwa naume, lakini wa mama tuwape heshima kuu. Mimi nataka kusema ni waziri wa mambo ya ushirikiano ya mataifa manane ya Jumuiya Afrika Mashariki. Vile vile ni waziri wa mambo ya nchi kame. Vile vile ni waziri wa mambo ya regional development. Mwache kama nataka. Mwache tu aje. Bwana alienda, natafuta bwana. La mwisho.